mpango wangu mkubwa zaidi kwa mwaka huu. Nataka nijiongeze zaidi kibiashara. Malengo yangu ya mwaka huu ni kuondokana na ile adha ambayo niliipata mwaka jana, yani mabadiliko. Kwanza nitafanya mtihani wa NECTA kwaona najiandaa kufaulu. Kitu kingine ni mwaka mwingine wa mimi kuanza chuo kikuu mwaka wa kwanza. Mimi nakaa kwenye nyumba kupanga. Mimi mwenyewe na malengo niwe kwangu. Nisome nimalize, nikishamaliza basi nitakuwa na maisha yangu. Malengo yangu ni kwamba niondokane na hali ya hadha ambayo nilikuwa nayo ya kiumaskini. Lengo kubwa ni kupata maendeleo.